Hallelujah. I want to bless him. He is a sovereign God. Because when we started telling people of Mombasa, kwa sababu tulipoanza kuambia watu wa Mombasa, that the might maskini, the cheapest prophet of all and yet the most powerful, nabii wa gharama ya chini sana, the most holy, nabii wa nguvu mtakatifu, is the one. Die. And now around here today, na sasa mahali hapa leo hii, any houses of Baal, kila manyumba ya Baali, any prophet of Baal, kila nabii wa Baali, shall be slaughtered here. Atachinjwa hapa. Shall be slaughtered here. Atachinjwa hapa. Hallelujah. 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 Allow me now. Niruhusuni sasa. To welcome all the bishops. Kuwakaribisha maaskofu wote. All the bishops of this glorious ministry. Maaskofu wote wa huduma hii ya utukufu. Headed by senior archbishop. Wakiongozwa na askofu mkuu mwandamizi. Dr. Athanas Onjoro. Daktari Athanas Onjoro. I want also to welcome all pastors. Pia ningelipenda kuwakaribisha wachungaji wote. To this glorious altar of the Lord. Kwa madhabahu haya ya utukufu wa Bwana. Feel at home in the house of your father. Hisini kuwa nyumbani katika nyumba ya baba wenu. I want to welcome even other preachers. Ningelipenda kuwakaribisha wahuduma wengine. Other ministers of the gospel. Wahuduma wa injili wengine. From different denominations. Kutoka madhehebu mengine. I take this opportunity to welcome you. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni. Into this conference. Katika kongamano hili. Of word explosion. La mlipuko wa neno. And exposition. Na neno likiwekwa peupe. Allow me now. Niruhusuni sasa. To read a scripture. Kusoma andiko. And I'm going to read from the book of Isaiah. Nami naenda kusoma toka kitabu cha Isaiah. 35. Isaiah 35. Isaiah mlango wa 35. From verses 8 to 9. Anzia mstari wa 8 hadi wa 9. I am reading from New King James Version. Nasoma kwenye tafsiri ya New King James. A highway shall be there. Nako kutakuwa na njia kuu. And a road. Na njia. And it shall be called the highway of holiness. Nayo itaitwa njia ya utakatifu. The unclean shall not pass over it. Wasio safi hawatapita juu yake. But it shall be for the others. Lakini itakuwa kwa wale wengine. Whoever walks the road. Wale watembeao katika njia ile. Although a fool. Yeye akiwa hata ni mjinga. Shall not go astray. Hatapotea. No lion. Hakuna simba shall be there. Atakaye kuwa pale. Nor any ravenous beast go upon it. Wala mnyama mkali hatapita njia hiyo. It shall not be found there. Wala hawatapatikana hapo. But the redeemed shall walk there. Ila waliokombolewa tu ndio watakaopita huko. Hallelujah. Hallelujah. Mombasa. Mombasa. I want to tell you here this morning. Nataka niwaambieni hapa asubuhi ya leo. That the highway that Isaiah prophesied. Ya kwamba njia kuu ambayo Isaiah katabiri. Is now here. Sasa iko hapa. That highway has passed here at long last. Njia kuu hiyo hatimaye imepita hapa. The question is. Swala ni hili. Mombasa. Mombasa. Will you follow that highway? Je, mutapita kwenye njia hiyo kuu? Because if you follow that highway. Kwa sababu ikiwa utapita kwenye njia hiyo kuu. It can only lead you to eternity. Itakuelekeza tu kwa umilele. We saw yesterday. Tuliona jana. At the airport. Pale kwenye uwanja wa ndege. When that highway passed there. Wakati njia kuu ile ilipopita pale. Several cripples stood and walked. Viwete wengi walisimama na kutembea. Hallelujah. Hallelujah. Several cripples walked. Viwete wengi walitembea.
Hallelujah. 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 And we have hizo vikongojo. Vikongojo, we have them. We have them. They are here. Na tunazo mikongojo hapa, tunazo. So that highway, kwa hivyo njia kuu, wherever it passes, kokote ipitako, it leaves markers. Inawacha alama. We have seen it, its markers. Tumeona alama zake. Even in Mombasa main altar. Hata kwa madhabahu makuu ya Mombasa. We have seen the markers. Tumeona alama hizo. Even in Kilifi Malindi. Hata Kilifi Malindi. We have seen the markers. Tumeziona alama. In Mazeras. Pale Mazeras. In Kilifi. Kilifi. We saw the miracle. Tuliziona miujiza. That the Lord himself. Ambazo Bwana mwenyewe turned blood negative to positive. Alibadilisha aina ya damu ya negative kuwa positive. And in Nyali here. Na hapa Nyali, hapa hapa. Just a few kilometers away from here. Kilomita chache toka hapa. The bitter waters. Maji machungu ya sumu. The smelling waters. Maji ya kunuka. Were healed. Iliponywa. And I can tell you, naweza kuambieni, I have a testimony. Ninao shuhuda. I also went and withdrew that water. Nami nilienda nikachota yale maji. And I drank it. Nami nikayanywa. And I am well. Nami niko sawa. Hallelujah. Hallelujah. And those who took this water. Na wale waliochukua na kuteka maji haya. And even put in other boholes. Na kuyamimina hata kwenye visima vingine. Those boholes were healed. Visima hivyo vimeponywa. Mombasa. Mombasa. Are you going to follow this highway? Je, unaenda kufata njia hii kuu? Mombasa. Mombasa. I am going to ask you 9 times. Naenda kuwa. 9 wells, 9 wells have been healed. Visima tisa vimeponywa. Now a total of 9 wells. Sasa ni visima tisa. Have been healed. Vimeponywa. Hallelujah. Hallelujah. We have seen the markers of this highway. Tumeziona alama za njia hiku. And Bamburi altar. Na madhabahu ya Bamburi. And coastal region, the entire coastal region. Na eneo la pwani. We are privileged to receive that highway. Tumetunukiwa mno kupokea njia hiyo kuu. And I know we shall never be the same again. Nami najua hatutasalia sawia tena. Thank you so much. Asanteni sana. Let us celebrate with vuvuzela, shangwe, nderemo, na vigelegele kwa sababu ya mambo makuu ambayo Bwana ametenda. Thank you. Asante. Hallelujah. Hallelujah. We have all the reasons to jump and celebrate. Kuna kila sababu ya kusimama na kusherekea. Let us sit, precious people. Wacha tuketi watu wa dhamani. I now take this opportunity. Sasa nachukua fursa hii. To invite Pastor Purity. Kumkaribisha mchungaji Purity. To come and worship the Lord. Aje akamwabudu Bwana.
Shangwe
Jesus who died. Yesu aliyekufa. Is now glorified. Sasa King of kings and Lord of lords. Forever, forever, forever. Celebrate Jesus. Tumshereke Yesu. Nijia buwana makofi. Tumpige Yesu makofi. Na vigele gele. Na shangwa na vigele gele. Let us sit, precious people. Wacha tuketi watu wa dhamani. We have all the reasons. Tunakila sababu. To celebrate the doings of the Lord. Kusherekea matendo ya Bwana. Because when you look at this side. Maana ukitazama upande huu. You see the healed of the Lord. Unaona waponywa wa Bwana. People in t-shirts. Watu walioko kwenye t-shirt. HIV healed. Waliponywa miracles and miracles. Maiyo miujiza na idea. Wako hapa. Many things wengi, wengi. That the Lord has done. Ambayo Bwana ametenda. Celebrate. Sherekea. Celebrate. Sherekea. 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 Celebrate. Yes. He has done it. Ametenda. He sent the mightiest prophet to us. Alimtuma nabii mkuu Bwana kwetu. Now we are healed. Sasa tumeponywa. We are delivered. Tumekombolewa. Hey. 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 Our God. The God of this mighty prophet. Mungu wa nabii mkuu huyu. He can do this. Aweza tenda haya. The testimonies. Shuhuda. Of what the Lord has done. Za kile ambacho Bwana ametenda. Checked and verified. Imechunguzwa na kuchunguzwa na kudhibitishwa. Hey. Hey. Celebrate. Sherekea. Jump to Jesus. Sherekea Yesu. Yes. Master of ceremonies. Mwendeshaji ratiba. There are directors of medical services right here. Kuna wakurugenzi wa huduma za afya na matibabu papa hapa. Carrying medical records here. Wakibeba rekodi za kimatibabu hapa. Some of them are professors of medicine here, here, here. Baadhi yao ni maprofesa wa mambo ya kitaaluma. Mambo ni makubwa sana hapa leo. Mambo ni makubwa sana hapa leo. Yes. Yes. Thank you. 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 Mambo ni mazito sana hapa leo. Mambo ni mazito sana hapa. Sana, sana nabii wa Mungu. I know I need to wait for my time. Najua nahitaji kungojea wakati wangu. My time is not yet. Wakati wangu haujafika bado. But I cannot restrain myself. Lakini siwezi kujizuilia mwenyewe. Yes, my Lord. Madaktari wa serikali wako hapa. Maokurugenzi wa huduma ya afya wako hapa. Yeah. Hi. Mombasa. Mombasa. Hey. Hey. Mambo ni mabaya kabisa yameharibika kabisa leo. Mambo ni mabaya sana yameharibika sana hey. Leo. Yameendelea yes. Kuharibika sana. Yameendelea kuharibika sana. Kabisa. Mambo yameharibika leo. Mambo yes. Yameharibika leo. Wakurugenzi wa Ministry of Health wako hapa ndio hawa. Wakurugenzi wa huduma ya afya yes. Na matibabu wako hapa leo. Yes. Wamebeba files. Wamebeba nakala. Every person here. Kila mtu hapa. Has two files. Ako na file mbili. One file says. File moja yasema. HIV positive. Alikuwa na virusi vya ukimwi. Ako na virusi. Ako na virusi vya ukimwi.
condemned to death. Amehukumiwa kufa. The grave clothes. Mavazi ya kaburi. Ya mauti na kaburi na kifo. Ya mauti na kaburi na kifo. Tayari zishafunga miguu zake. Tayari zishafunga miguu zake. One file. Faili moja. Inasema mambo haya. Inasema mambo haya. Alafu. Alafu. Kuna file nyingine. Kunayo file nyingine. Kuna nyingine. Kuna nyingine. Wakapeleka damu mpaka South Africa. Wakapeleka damu mpaka Afrika Kusini. Wakapeleka Kemri. Wakapeleka Kemri. Aga Khan University Hospital. Chuo hospitali ya chuo kikuu ya Aga Khan. Nairobi Hospital. Hospitali ya Nairobi. Kenyatta Hospital. Hospitali ya Kenyatta. Kijabe Hospital. Hospitali ya Kijabe. Wameendelea kupeleka damu. Wameendelea kupeleka damu. Na wale. Na wale. Wataalam. Wataalam. Wataalam ya matibabu. Wataalam wa matibabu. Ma professor. Wahadhiri ma professor. Ambaye wanafunza mambo ya utibabu, kutibu mtu. Ambao wanafundisha mambo ya matibabu, kutibu mtu. Na dawa zake. Na dawa zake. Na kudunga shindano, wanafunza mambo haya. Na kudunga sindano wanafundisha mambo hayo. Wakazisoma. Wakazisoma. Walichunguza haya damu. Walichunguza hii damu. Wakachunguza tena. Wakachunguza tena. Alafu ikabidi wapige masimu tena. Alafu ikabidi wapige simu tena. Wakaitana sasa. Wakaitana sasa. Wale wataalamu wa juu sasa wakakuwa na mkutano. Wale wataalamu wa kisasa wakawa na mkutano. Wa juu sana. Wa juu sana. Wataalamu. Wataalamu. Maprofesa. Maprofesa. Wamesoma mambo ya dawa na matibabu. Wamesoma mambo ya dawa na matibabu. Paka nywele yakageuka nyeupe. Paka nywele ikageuka nyeupe. Wataalam. Wataalam. Wakachunguza tena. Wakachunguza tena. Wakasema ni nini hii? Wakasema ni nini hii? Inatutendekea hapa leo. Inatutendekea hapa leo. Waka review the file tena. Wakachunguza zile faili tena. Wakasema hapana. Wakasema hapana. Kwa jambo haya. Kwa jambo hili. Inafaa tuende pole pole. Linafaa tuende pole pole. Wakatuma faili na damu South Africa. Wakatuma faili na damu Afrika Kusini. Wakasema jameni. Wakasema jameni. Tumekumbatana na jambo fulani hapa Kenya. Tumekumbwa na jambo fulani hapa Kenya. Tunaomba usaidizi. Twaomba usaidizi. Wa utaalam. Wa utaalam. Mtusaidie. Mtusaidie. Mweke mwangaza, mtuangazie haya damu. Mtuangazie hii damu. Mchunguze. Mchunguze. Kutumia vifaa vya kisasa. Kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Paka hata DNA PCR, DNA, DNA. Hadi kwa kiwango cha DNA PCR. Kwa maana. Kwa maana. Utaalamu wenu kule Afrika Kusini. Utaalamu wenu kule Afrika Kusini. Tumeisikia sana. Tumeusikia sana. Ya kwamba imefana sana. Kwamba imefana sana. Ndio kwa hivyo. Na kwa hivyo. Tunauliza usaidizi. Tunaomba usaidizi. Mtusaidie. Mtusaidie. Mwangaze mambo haya. Mwangazie mambo haya. Na muyachunguze. Na muyachunguze. Kwa umakinifu sana. Kwa umakinifu sana. Barua lenu. Barua lenu. Tunaiongojea. Tunaiongojea. Hilo kwetu. Hilo kwetu. Ndio itakuwa jibu lenu kwetu. Itakuwa jibu lenu kwetu. Alafu watu wa South Africa. Alafu watu wa Afrika Kusini. Wakasema asante. Wakasema asante. Kibarua chetu. Kibarua chetu. Sasa tumekatiwa. Sasa tumekatiwa. Wacha tuanze kazi. Wacha tuanze kazi. Wakaanza kazi. Wakaanza kazi. Wakatenda kazi. Wakatenda kazi. Ya kuchunguza damu ya binadamu. Ya kuchunguza damu ya binadamu. Kutafuta virusi. Kutafuta virusi.
Wakatafuta. Wakatafuta. Alafu baadaye usiku wakasema tuende tupumzike kwanza. Alafu baadaye usiku wakasema hebu twende tukapumzike kwanza. Kwa kimombo. Kwa Kiingereza. Inasemwa. Inasemwa. Ya kwamba. Ya kwamba. Tomorrow is another day. Kesho ni siku nyingine basi. We will come back to work. Tutarudi kazini. Wakakuja fresh and strong. Wakakuja wakiwa wako na nguvu zaidi. Wakaanza tena kuchunguza. Wakaanza tena kuchunguza. Wakachunguza tena. Wakachunguza tena. Wakitingiza kichwa. Wakitingiza kichwa. Na kukunakuna nywele, crushing the hair. Na kukunakuna nywele. Alafu hatimaye. Alafu hatimaye. Wakasema kwa kimombo. Wakasema kwa kimombo. Enough is enough. Ya tosha imetosha. Enough is enough. Ya tosha imetosha. Wakachora laini chini. Wakachora mstari chini. Wakasema. Wakasema. There comes a time. Wakati unakuja. Wakati huwa unafika. Wakati huwa unafika. Ambapo. Ambapo. Ukweli. Ukweli. Lazima isemwe. Lazima usemwe. Wakasema mambo haya. Wakasema mambo haya. Alafu sasa. Alafu sasa. Jeje pole pole daktari. Pole pole. Alafu sasa. Alafu sasa. Wakaamua kuandika. Wakaamua kuandika. Barua. Barua. Kutoka Afrika Kusini. Kutoka Afrika Kusini. Ikielekea Kenya. Ikielekea Kenya. Wakamwaga mioyo zao. Wakamwaga mioyo zao. Wakasema jameni. Wakasema jameni. Kazi mlitupa. Kazi mlitupa. Na sisi pia. Na sisi pia. Kazi tukaitenda. Kazi tukaitenda. Sisi sasa. Sisi sasa. Hatuna budi. Hatuna budi. Wala kuwajibu. Wala kuwajibu. Na hili ndiye jibu letu leo. Na hili ndilo jibu letu leo. Kufuatia agizo lenu. Kufuatia agizo lenu. Ya kwamba tuchunguze mambo. Ya kwamba tuchunguze mambo. Mambo ya damu. Mambo ya damu. Ya bin Adam. Ya bin Adam. Yule aliumbwa na Mungu. Yule aliumbwa na Mungu. Tumetenda kazi. Tumetenda kazi. Sote hapa. Sote hapa. Tukakubaliana. Tukakubaliana. Ya kwamba. Ya kwamba. Kweli mambo yamebadilika. Kweli mambo yamebadilika. Kwa hivyo kwa jibu letu. Kwa hivyo kwa jibu letu. Hili ndiye jibu letu kwenu. Hili ndilo jibu letu kwenu. Salamu zetu tunawapea. Salamu zetu tuwapea. Baada hiyo. Baada ya hiyo. Jibu letu nasema ya kwamba. Jibu letu lasema ya kwamba. Tumetumia vifaa vya kisasa. Tumetumia vifaa vya kisasa. Kuchunguza. Kuchunguza. Na kutafuta virusi. Na kutafuta virusi. Lakini. Lakini. Hatukupata. Hatukupata. Hata moja. Hata moja. Na vifaa hizi. Na vifaa hivi. Kwa hivyo tunajukumu. Kwa hivyo tunalo jukumu. La kuwajibu. La kuwajibu. Vilivyo. Vilivyo. Tukisema ya kwamba. Tukisema ya kwamba. Hawa watu. Hawa watu. Jameni. Jameni. Muafungueni. Muafungueni. Na muondoe mavazi ya maiti. Na muondoe mavazi ya maiti. Remove the grave clothes. Ondoeni mavazi ya maiti. Remove the grave clothes. Ondoeni mavazi ya maiti. Untie their legs. Na muafungue miguu yao. Untie their legs. Mukafungue miguu yao. And release those people. Na mukawaachilie watu hao. Let them live. Wacha waishi. Allow them go. Waruhusu waende. Release those people. Waachilie watu hao. Untie the legs. Uwafungue miguu yao. And remove the grave clothes. Na ukaondoe mavazi ya maiti. Muondoe mavazi ya kaburini. Muondoe mavazi ya kaburini. Tafadhali muwaachilie. Tafadhali muwaachilie. Waendelee na Mungu huyo, Mungu wao huyo. Waendelee na huyo Mungu wao huyo.
Na kwa hawa watu. Na kwa hawa watu. Sisi pia tuna ujumbe pale. Sisi pia tuna ujumbe pale. Kutoka Afrika Kusini. Kutoka Afrika Kusini. Ujumbe letu kwa hawa ni hivi. Ujumbe wetu kwao ndio huu. Huyo Mungu wenu huyo. Huyo Mungu wenu huyo. Muendelee kumwabudu. Muendelee kumwabudu. Huyo Mungu wenu huyo. Huyo Mungu wenu huyo. Musiwai. Usiwai. Hata sekunde moja. Hata kwa sekunde moja. Siku moja. Siku moja. Muache kumuabudu. Muache kumuabudu. Ya kwamba. Ya kwamba. Ametenda jambo. Ametenda jambo. My time is not yet. Wakati wangu haujawadia. I don't want to finish my voice. Sitaki kumaliza sauti yangu. Yes, my Lord. Thank you, my Lord. Asante Bwana wangu. Clap to Jesus, celebrate. Hey, you don't understand, you people. Majesty, kingdom authority, unto Jesus be your glory. Bye.
have seen what he has done. Tumeona kila amekitenda. Celebrate vigelegele, vuvuzela, na shangwe, na nderemo. Thank you. Asante. Thank you, precious people. Asante ni watu wa dhamani. Let us sit in the presence of the Lord. Na tuketi katika uwepo wa Bwana. Again. Mara tena. My name is Bishop Amos Wandera. Jina langu ni Askofu Amos Wandera. Secretary General to the Bishop's Council. Katibu mkuu katika shauri la maaskofu. I'm the presiding bishop of Busia region. Ndimi askofu anayeshirikisha eneo la Busia. Now I take this opportunity. Sasa nachukua fursa hii. To invite and welcome. Kumkaribisha. To hand over. Kupeana usukani. The program from now on. Ratiba azia sasa kuendelea. To the Bishop Major General. Kwa Askofu Major Generali Chaka. I want to hand over this program now. Nataka kupeana. I want now to hand you over. Nataka sasa kupeana ushukani. To Bishop Major General Chaka. Kwa Askofu Major General Chaka. To take on from there. Achukua usukani and to lead us. Anatukutuelekeza. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. Yes, please. Yes, my Lord, please. My time is not yet. Wakati wangu haujawadia. But I want to announce here. Lakini nataka nitangaze hapa. Because of the fire I see here. Kwa sababu ya moto ambao unauona hapa. So every year. Kwa hivyo kila mwaka. We will have the Mombasa conference. Tutakuwa na kongamano la Mombasa. Every year. Kila mwaka. There will be Mombasa conference. Kutakuwa na kongamano la Mombasa. Habari haya. Habari haya. Nilijaribu sana. Nilijaribu sana. Kuziweka kwa hazina. Kwa hazina. Lakini imelipuka sasa. Lakini imelipuka sasa. Hallelujah! Glory to Jesus! We give glory to Jesus! Utukufu kwa Yesu. Hallelujah! Hallelujah! What a glorious thing! Ni kitu cha utukufu kiasi gani? It is powerful! Ni ya nguvu! Mombasa! Mombasa! This is powerful. Hii ni ya nguvu. Oh, let's give a mighty clap to the Lord. Wacha tumpe Mombasa. Mombasa. Mombasa Bwana amewapenda. Mombasa Bwana amewapenda. The Lord has loved you, Mombasa. Bwana amewapenda Mombasa. Hallelujah. Hallelujah. You may sit down. Mnaweza keti chini. Oh, it's wonderful here. Oh, ni kuu sana hapa. It's so wonderful here. Ni kuu sana hapa. And we give God all the glory. Na tunampa Bwana utukufu wote. My name is Bishop Major General Chaka. Kwa majina ni Askofu Major General Chaka. I'm the presiding bishop of Machakos. Mimi ndimi askofu msimamizi wa maeneo ya Machakos. And also a retired general from the Kenya Army. Na pia generali aliyestaafu kutoka kwenye jeshi la Kenya. From the time I heard the messenger of heaven speaking. Kuanzia wakati niliposikia mjumbe wa binguni akinena. I came running. Nilikuja nikikimbia. I want to read a verse. Ningependa kusoma andiko. From the book of Malachi. Kutoka kwenye kitabu cha Malaki. Chapter 3. Ni sura ya 3. Verse 1 only. Mustari wa kwanza peke yake. My Bible says. Biblia yangu inasema. Behold, I send my messenger. Tazama ninamtuma mjumbe wangu. And he will prepare the way before me. Naye ataniandaa njia mbele yangu. And the Lord whom ye seek. Na Bwana amtafutaye will suddenly come to his temple. Atakuja hekaluni mwake. Even the messenger of the covenant. Hata mjumbe wa agano. In whom he delight. Ambaye ndani mwake amefurahia. Behold. Tazama. He is coming. Anakuja. Says the Lord of hosts. Asema Bwana mwenye nguvu. And I want to ask you a question. Na ningependa kuwauliza swali. What generation are you? We nyinyi ni wa kizazi kipi? Which church is this? Hili kanisa ni kanisa lipi?
How much look at the grace of God. Wewe tazama kiwango cha neema ya Mungu. That we as a generation. Ambayo sisi kama kizazi. We as a people. Sisi kama watu. We as the church. Sisi kama kanisa. The messenger. Yule mjumbe. That prepares the way for the Lord Jesus. Yule ayandaye njia kwa sababu ya Bwana Yesu. Is in the house today. Yuko kwenye nyumba leo hii. What grace. Ni neema ina gani? What grace the Lord has given us as a generation. Ni neema ina gani ambayo Bwana ametupa sisi kama kizazi? And you have seen here. Na nyinyi mmeona hapa. This highway of the messenger. Njia hii kuu ya mjumbe. The mighty messenger. Yule mjumbe mkuu. When it passes your way. Wakati ambapo inapita katika mapito yako. The Lord can will touch you. Bwana anaweza kukuguza. From HIV positive. Kutoka kuwa na virusi vya ukimwi. To HIV negative. Ufanyike mtu asiye na virusi. Hallelujah. Hallelujah. That highway. Njia hiyo kuu. Was in Madare the other day. Ilikuwa Madare juzi. That highway. Hiyo njia kuu. Was in Madare the other day. Ilikuwa Madare juzi. And even today. Na hata leo. They are still flocking into the church. Bado wanafurika kanisani. And I'm told. Na mimi ninaelezwa. From Madare. Kutoka kule Madare. That highway I passed through here Mombasa. Hiyo njia kuu imepita hapa Mombasa. And you'll never be the same again. Na nyinyi hamtakuwa sawia tena. Give a mighty hand clap unto the Lord. Mpigie Bwana makofi makuu. Amen. Amen. I want to take this opportunity. Ningependa kuchukua fursa hii to welcome kumkaribisha the presiding bishop of Nairobi. Yule askofu msimamizi wa Nairobi. Bishop John Litunda. Askofu John Litunda. Who is also my friend, is a former district commissioner. Yeye pia ni rafiki yangu, yeye ni DC aliyestaafu. Just to read a scripture. Kusoma tuandiko. Bishop John Litunda. Thank you very much. Asante. Bishop Major General Chaka. Asante, asante sana. Hallelujah. Hey. Hey. The day has come. Siku imewadia. The day we have been waiting. Huh? And as if that is not enough. Na kana kwamba. Given us. A conference for Mombasa every year. Bwana hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hey. Yes. Ndio. Mighty prophet of the Lord. Nabii mkuu wa Bwana. The most revered prophet of the Lord. Yule ambaye ameogopwa sana wa Bwana. I humbly take this opportunity. Kwa unyenyekevu nachukua fursa hii. To surely kwa hakika welcome you to Mombasa. Kukukaribisha Mombasa. Kenya, we are so blessed. Kenya tumebarikiwa sana. Because within less than 4 months. Manake chini ya miezi minne. It was on first. Ilikuwa tarehe moja. January. February 12th. February 12th. And now today. Na sasa leo hii. The mighty prophet of the Lord. Nabii mkuu sana wa Bwana. Is stepping on the soil of Kenya. Anakanyaga kwenye ardhi ya Kenya. 3 times. Mara tatu. 3 times. Mara tatu. In less than 4 months. Chini ya miezi minne. I'm going to read a verse. Nitasoma andiko. From the book of Isaiah. Kutoka kwenye kitabu cha Isaiah. Isaiah 40. Ni kitabu cha Isaiah sura yake ya 40. Isaiah 40. Ni kitabu cha Isaiah sura ya 40. Verse 3. Ni mstari wa tatu. And the word of na neno la Bwana linasema. A voice of one calling in the wilderness. Sauti ya mtu aliaye nyikani. Prepare the way. Itengezeni njia. For the Lord. Ya Bwana.
Make straight in the desert nyosheni njia kuu nyikani, a highway for our God, njia kuu kwa ajili ya Mungu wetu. Mombasa, Mombasa, today, leo hii, him who was sent, yule aliyetumwa, to announce the coming of the Messiah, kutangaza kurejea kwa Mesia, and to prepare the way, na kuandaa njia, is seated in our midst today. Ameketi miongoni mwetu leo hii. Now is the hour. Sasa ndilo hilo saa. To prepare. Na kuandaa. For the coming of the Messiah. Kwa ajili ya kurejea kwake Mesia. Wacha tumpigie Yesu makofi. Wacha tumpigie Yesu makofi. Even as I welcome our beloved Sinag Bishop, hata ninapomwalika askofu mkuu mbarikiwa. Oh yes, dio. I now invite precious Pastor Joyce. Sasa namkaribisha mchungaji Joyce mwenye to damana. Come and worship the Lord. Aje na kumwabudu Bwana. Let's receive her with an applause for the Lord. Wacha tumkaribisha kwa makofi kwake Bwana. Hallelujah. He knows my name. Hallelujah. I call.
He knows me, he knows my name. He knows my name. I'm so glad that he came. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when keyboardists go down a little bit so they take lead slowly.
power. Move. Those of you streaming, because the whole world is watching when they are doing this, your camera should be right here. The whole world is watching from New Zealand to Australia to the whole Europe, the whole America, the islands, Asia. So when they are doing this, your camera should be right on them. That camera there should be here. Zoom the camera on the violins. Thank you.
I have a father. Umewaka hapa leo. Sana. Kabisa. Nikali sana leo.
call.